Tatizo lako unapenda sana kulazimisha vitu. Nimeshakwambia sitaki. Hii ni kwa ajili yetu. Umesikia tunaenda kuua mtu huko? Huyu ni mpenzi wangu na tunakaribia kuana hivi karibuni. Kuna tatizo. Guys, meet my childhood friend from the same village. Mimi mwenyewe pia na mpenzi wangu. Yupo hospitalini ana wiki tatu sasa. Silla? Yes. Mama amepungukiwa na damu na hakuna namna yoyote ya kumuongezea damu. Isipokuwa mtu yule aliyorandana naye kundi la damu. Nini shida? Tangu nimesafiri haujawahi kunipigia simu. Nisiki, wewe ni njumbe. Nimekwambia nina kazi nitakula baadaye. Haya, tutakuta nyumbani. Hivi kuna kitu gani kinaendelea kati yako na mama? Mama yuko wapi? Ameondoka. Basi. Kwamba nikuandalie chakula kikae pale siku nzima, alafu rudi asubuhi, kana kwamba kukumbuki tulikubaliana nini? Namtaka bosi wako. Namtaka bosi wako sasa hivi. Wewe ni tapeli. Let me find you some guys. I've got one or two.